Hapa ni dada yangu. Salama. Unajua nimekuona kwa hapo kwenye nyuma nikaja nikakuwaisha. Mimi bwana wewe nimekuelewa. Yaani wewe kwa kaka wewe. Kutoka kwenye moyoni mwangu. Sema sio kwamba labda mimi nakuelewa sana. Yaani ni kama nataka kujaribisha kukuelewa. Unataka kunijaribu? Yaani iko hivi. Yaani mimi nilipokuwa nataka uchukue moyo wako ulete kwangu. Na mimi nichukua kwangu nipeleke kwako. Hivi wewe hali yangu? Si mko wawili hapa? Eh, inawezekana mko wawili mimi. Ukipenda huwa tena na boga lake. Unaonaje hivi? Hapana, wewe sasa utafanyaje? Haiwezekani. Sio kama mimi nimekupenda. Mimi sitakupenda. Unaona ba? Mimi sema nataka kama kukuhitaji. Lakini sija kumtaji. Are you out of your mind? Huh? Are you out of your mind? Eh, kwa kweli mimi niko mind. Huh? Naenda ku mind kabisa yani. Uwe. Are you crazy? Are you crazy? Hmm? Huh? Eh. Okay. Yaani unapotaka kuongea sehemu tafuteni uwanja na nyinyi jengeni. Mnaongea kwenye nyumba yangu hapa.